nakwambia wewe hapo nati zako ziko sawa? Kivipi? Hivi bado unang'ang'ania kwenye ile 10 wewe bado uchukue nani? Tena mkizidi kuiona ndogo ya milioni mbili mtakuwa mpati hata shilingi 10. Mbili yenu nachukua na nane na baki nayo zinakuwa 10. Sasa hapo haiwezekani. Ila baada ya mwezi nahitaji zirudizie. Siku zote ndugu yangu mtu anaopewa mtumbo kama huu ni mtu anakuwa na busara. Pelekee msechu. Kwa mara ya mwisho sitokuja kuongea tena na wewe kama tukikutana tena hivi. Katika hizo pesa wewe uchukue asilimia kubwa, yeye achukue asilimia ndogo. Ela kabati. Kabati ela. Nataka tano. Wenta ku Bubwe kwa sote na kutafuta. Wewe zinabia, hata Tanesco miki nitafuta, katika hilo niko tayari. Blaza, maneno hayo kama ungeongea wewe, mimi ningekubali. Lakini hujaongea maneno hayo. Kaongea huyu, mimi sitokubali. Mimi nataka tano yangu, na huyu apate tano yake. Haki sawa, swala hili itakwenda mahakamani. Milioni mbili! Usawa wa magu, milioni mbili! Bule bule unakataa! Tano kwa tano. Nani mbili? Tano kwa tano. Nani mbili? Kuchomeka. Nendeni, mkajifikirie. Mume wangu. Hey. Mbona kama unalia? Mimi? Mke wangu.